Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Leo katika video hii nitakwenda kufahamisha jinsi ya kucustomize browser yako ya Chrome, kubadilisha muonekano, kubadilisha rangi, kuweka themes mbalimbali na kuweka shortcuts zako zikae vizuri na kukurahisishia wewe katika ufanyaji wako wa kazi na kupangilia browser yako ya Chrome iwe na muonekano ule ambao wewe utakupendezesha. Ni rahisi kuweza kufanya hivyo. Fungua browser yako ya Chrome na fuata hizi hatua ambazo nitapita ili kuweza kufanikisha hilo. Tayari mimi nipo katika browser yangu hapa na Google account yangu ipo connected na profile Chrome yangu hii ambayo nipo kwa sasa. Kwa hiyo change yoyote ambayo nitaiweka nitakapoingia katika browser yangu ya Chrome muda wote katika Google account hii, basi itakuja hiyo themes ambayo inaonekana katika browser yangu hiyo ambayo nitaibadilisha muda si mrefu. So kuweza kufanya hivyo utakuja chini huku upande wa kulia kuna button imeandikwa customize Chrome. Utaklik hapo, itafunguka sehemu ya setting ya kuweza kucustomize hiyo browser yako ya Chrome. Na ili kuweza kucustomize browser yako ya Chrome utahitajika kuweza kuchange appearance, utahitajika kuweza kuchange themes, utahitajika kuweza kubadilisha shortcuts kama utahitaji. So tukianza ya mwanzo kabisa katika appearance, vipi tutabadilisha muonekano wa browser yetu ya Chrome. Sasa hivi ipo katika default, unavyoona Chrome default. So tunahitaji kuweka yetu wenyewe, hatuhitaji kutumia hii default ambayo Chrome wanatupatia. Tutakuja katika change themes, tutakuja kuchagua themes mbalimbali ambapo katika themes kuna themes mbalimbali, kuna default Chrome, kuna Chrome colors ambapo hizi ni solid colors ndio kwa sasa hivi tunayotumia hapa. So ukiklik hapo utaletewa color mbalimbali ambazo by default wanakupatia Google Chrome, lakini pia una uwezo wa kuchagua yako mwenyewe kwa kuklik hapo ukaenda kuchagua color ambayo unahitaji kuitumia katika browser yako ya Chrome na ukaweza kuaccept hiyo color na ikabadilika kama hivi. Lakini sisi katika video hii ya leo hatuhitaji kubadilisha themes yetu kwa kuweka Chrome colors. Leo tunahitaji kubadilisha themes ambazo zitateke mfano landscape, lakini kuweza kuweka colors ni kama hivi ambavyo unaona hapa. Utachagua colors ambayo inakupendezesha, utachagua. Sisi kwa leo hatuhitaji kuweza kuweka colors. Tutakuja huku katika hizi group nyingine za kuweza kuweka themes mbalimbali. Mfano tukija katika landscapes, tutaletwa landscape mbalimbali. Mfano utachagua landscape ambayo itakupendezesha ikiwa browser yako ya Chrome inafunguka katika themes hiyo, na utaweza kuchagua na utaselect, na kama utahitaji iwepo hiyo basi utaweza kuchagua hiyo themes na kwenda nayo. So utachagua, kuna groups mbalimbali na themes hapa, una uwezo wa kuchagua na kufanya nazo kazi. So kama unavyoona the way ambavyo unaweza kuchagua themes mbalimbali, utachagua ile ambayo inakupendezesha na utaweza kufanya nayo kazi. Ukiachilia themes pia kuna shortcuts kama unavyoona, una uwezo wa kuweka shortcuts zako zionekane vipi. Hapa ndipo ambapo zinakaa shortcuts kama unavyoona, una uwezo wa kuadd shortcuts na hizi zitakusaidia wewe katika matumizi yako ya katika Google Chrome. Una uwezo wa kuandika name ya hiyo shortcut na ukaweka URL. Pengine kuna sites mbalimbali ambazo umekuwa ukizitembelea mara kwa mara unapotumia Google Chrome yako katika kompyuta yako. Unaweza ukazitengenezea shortcut ili unapoingia tu basi unazikuta hizi shortcut zipo na kuweza kuinteract nazo hizo site zako. So una uwezo kuchagua my shortcut, kuweza kucreate shortcut wewe mwenyewe, ama ukaklik hapa ukaweza kupata shortcut ambazo zitakaa hapa ni zile ambazo website ambazo unazitembelea mara kwa mara ndizo zitakuwa hapa shortcut. Kwa hiyo utachagua hizo option mbili hapa. Ama kama huhitaji kuonekana hasa shortcut yoyote, unaweza kuondoa hapa ukahide kawa hamna shortcut yoyote, kawa hivi tu browser yako inaonekana. So utachagua mwenyewe setting ambayo unahitaji. Then baada ya hapo utakuwa tayari umeweza kufanikisha kucustomize browser yako, na hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuchange colors, themes na kuweza kuweka shortcuts zako the way ambavyo unahitaji. Pia unaweza kureset by default Chrome ikaja ile default Chrome. Kama umebadilisha sana na unahitaji kurudi katika ile default Chrome kwanza mwanzo, unaweza kureset hapa na ikarudi katika hali ya mwanzo kabisa. So natumai umeweza kujifunza jinsi gani ambavyo utaweza kucustomize browser yako ya Chrome, jinsi ya kubadilisha colors na kuweka picha mbalimbali. Pia una uwezo wa kuweka picha yako mwenyewe kwa kuja katika hii change themes, ukaja katika hapa upload image, ukapeleka katika kompyuta ukaenda kuchagua image ambayo unahitaji iweze kukaa hapa. Kwa hiyo kama una logo yako unahitaji display katika browser yako ya Chrome, unaweza kwenda kuchagua na ukaselect na ukaweza kufanya nayo kazi ukiwa katika browser yako ya Chrome. So asante sana, natumai umeweza kujifunza kitu japo ni kidogo, lakini umepata kitu hapo. Unaweza kubadilisha sasa muonekano wa browser yako ya Chrome
na kuweka ule muonekano ambao utakuvutia wewe na kuwa rafiki kwako. Asante sana, usikose video inayofuata. Subscribe my YouTube channel kama bado hujasubscribe, share na wengine wapate kujifunza. Asante sana.